Paul Wambua, ninye mwene chadhi, chadhi kina kipangio tene, nina mwendo wakwa, nevinda, nina vika, na wena ngenga ini museo, nikuitha, ni watu toa nethia, zii sabari nda, saa, nikini itona muminu kililio acho, chadhi chetha ki successful, muze nani waka, tutungia mwena angazo, musumbe, nikuitha ni watu ucho, heka. Thank you.
Hallelujah.
DJ, wadiabu, watu wa nyumbani ya mshangili, kila mtu nitachukua mia mia sasa, sawa? Pani ni kitu ya kawaida, sawa? Mshangili ya sini sawa? Aya, achilia DJ sana tuone. Hey, pani si mkona naingia stage, pani kwa nini? Hey. Weka kwa ngari, na ujue siku yako itafika, tutunakuona nani? Kaa tu kwa ngari chadi apole naanza na ukoko. Weka hapo tu na ngari. Chadi naanza na uko kando. Uko mbali unadhani tukuone. Toka hapo. Eh? Ndio hiyo. Ndio hiyo. Eh? Live and direct. Wale uko pale watu waseti. Ukipita nyuma ya tendi mimi na wewe unisikie kwenye 200. Na kuona nani? Ingia kwa laini. Eh. Yale ndio ah. Paul. Eh. Usiharibu chari ya mwenyewe, ingia kwa laini tafadhali. Hapo nipe 200 kitu hapo. Enda nyuma tafadhali. Enda nyuma kwa laini. Hii ndio video ya kuingia. In introduction, Miambilia Quell is still a bad one. Miambilia Quell, Gilam, Yeah.
Hawezi lipa ndinga kama lile na uwe au kuwa na mpango fulani si ni kweli nataka wanaume wote tusaidie tuweke label ya Kyathi ndio tujijikane sisi ni akina nani wanaume peke yake saidi ile tuingie tufunge label ya Kyathi kae kwa tent tilia ngoma DJ tilia ngoma sasa tunaweka label ya Kyathi sasa ndio tujijikane sisi nani DJ Tafadhali usijiklaye vizuri. Ni unge take lebo ya Kyathi. DJ kangoma sasa. Lebo ya mbili. Ya ukweli. Nadika lebo. I'm gonna go get some more.
God is good. No, kama sisi. Sini ukweli. Sisi sote tuenda pale. Hapa, tuingie tufunge lebo ya chavi. Tuende tukakule. Sini sawa. Najua mta sukumwa. Ama mta sukumwa. Kuna mtu atasukumwa kweli? Kuna mtu atasukumwa kweli? Aya, sasa tufanye mambo hivi. Wote kwa laini. Saidi hile sasa tuingie. Tufunge lebo ya chavi sasa. DJ shilia ngoma safi. Thank you. Wengine, akwanza kwanza mabupu we. Haya, shikilia kwanza. Deja ready. DSS, go through. Yes. Haya, DJ Kidogo, DJ Kidogo, DJ Kidogo. DJ Kidogo, tafadhali. Sinajua Paul na Maria sikuangusha chavi. Kweli, si kweli. Sinajua, najua hivyo. Iko hivi miambita fali, sini sawa. Aya chilia ngoma DJ. DJ chilia ngoma sasa. Hey. Eka volume. Miambilia ukweli, miambilia ukweli nani. Thank you.
Oh,
Zako mfalme nikisema ni Mungu na hakuna mwingine Jehova Bwana majeshi wale wameinuka mfalme wa falme kwa ajili ya function ninasema Jehova unaweza Jehova ajire ninajua mfalme unaweza mfalme wa falme Jehova siku ya leo ninajua kwamba kuna wale wameinuka wakisema baada ya siku ya leo kuna vile anga wameshika kuna vile anga wameshika Bwana majeshi ninakuinua. Santi Jehova. Kwa ajili ya siku ya leo mfalme. Kwa ajili ya hosti wa siku ya leo. Kwa ajili ya Paul na Mary. Kwa ajili ya wazazi wao Jehova. Kwa ajili ya pesa yote inatolewa mahali hapa. Bwana majeshi tunakuinua. Tunakamata anga yote Jehova. Ninajua anga inainuka. Inanyamazisha hata MC. Inanyamazisha mpaka mapasta. Inanyamazisha mpaka watu wanaweza toa wakakosa kutoa. Bwana wa majeshi tumeshika hiyo anga. Imekamata anga. Imekamata anga mfalme. Kwa kuwa wewe ni Jehova. Hii ni heri ya Jehova sijaielewa. Sijaifahamu vyema. Lakini kwa kuwa ni Mungu anza kutunguka sasa anza kutawala sasa anza kutawala sasa nimeshika anga mfalme nimesema nimeshika anga Bwana nimeshika anga Jehova Kuna wale wanesafanikiwa watulise sumu. Kuna wale wanesafanikiwa watuchote nyayo zetu. Kuna wale wanakuwa wako na nguvu wakukwa kwa ulimi wao. Wanaweza sema hiyo gari kutoka hapa itafika Nairobi. Na mimi ninasema tushike hiyo anga. Anga ya mauti, anga ya mauti. Tunatangaza hakuna mauti. Hakuna mauti. Hakuna mauti. Wapende wapende. Wale wako na nguvu kuna uchawi wa macho wengine wanakuangalia ukiwa umenona umeanza kukonda wengine wanakuangalia kama kuna nyota inapoanza kung'aa wanasema kuanzia leo ni wewe wanasema kuanzia leo ni wewe wanakutangazia kuanza kuvilisika tunashika anga tunasema anga yote haina uwezo hii ni shule wengi najua Najua mapepo ya majini imewalemea. Najua Illuminati imewalemea. Wengine ni mayatima Illuminati. Wanaachiliwa anga zao shuleni. Inasema anga hii shule. Tunakamata sasa. Tunakamata anga hii shule. Tunasema kuna kutikizwa. Hakuna kutikizwa. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Asante mfalme. Asante Jehova. Wewe ni Mungu unaotawala katika hali yote.
The spirit of confusion, you have no power. The spirit of confusion, you have no power. On my behalf, you have no power. Kwa watu wako wote Jehova, hauna nguvu. Hauna nguvu. Nimetangaza yule yako hapa ni mgonjwa. Na matangaza uponyaji kuanzia sasa. Nimetangaza freedom. Nimetangaza kuwa huru kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante mfalme. Asante Jehova. Vile tulivyo sisi sote ni wenye dhambi. Tunakosa kwa kuona kwa kutenda mfalme. Hata kwa kufikiria Jehova tunakosa. Lakini kwa kuwa wewe ni Mungu, tumeweka anga yako ikuwe juu. Na ni katika jina la Yesu Kristo, tawala na utawale zaidi. Tumetakaza chakula. Chenye tutaenda kula sasa kuanzia sasa mfalme. Wacha Mungu kibariki. Geuza hali yote na ikikuwa chakula. Kwa kuwa ni Mungu, nimeomba na kuamini. Asante. Thank you. Thank you, Jehovah. Thank you. You are wonderful God. The everlasting Father. The mighty name of Jesus. We do pray. Trust and believe. Tuanze ichani. Thank you. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Iyo inaitwa kushika hanga. Iyo inaitwa kushika hanga. Sasa wapende wasipende itaendelea. Sivyo, sivyo. Wapende wasipende itaendelea. Wapende wasipende hizo ngari zitasimama na zitafika Nairobi. Wapende wasipende barua hiyo hata pala ripoti ya mauti. Wapende wasipende wakiwa wawe karibu na sisi. Wawe wako karibu na sisi. Wawe na maanjendi mahali tulipo. Hawana mamlaka. Kweli si kweli. Thank you. Hiyo inaitwa kushika hanga na itatoboa. Thank you, Jesus. You are wonderful God. You are everlasting Father. You are Almighty Jesus Christ. Thank you. Oh, yes. Niko mavindo yakina nitawende mwe ni mzee. Mavinda ambe kwa mazira nitawa MC nditiku. Na ningi ndiki yao dekwa. Kwa mazira na MC nditiku na ndiki ajao. Na nundu nizineza Paul notu ye soda. Na atu ya sindu nzio baya. Na niko na zindu. Kila kina maana tukaenda usukuma kwa kondo. Nukweli kachu kweli. Usipende kusukuma. Usipende kuambiwa muka ufanye nini. Nukweli si kweli. Pale niko na soda na zina opena. Naanza kwa hii tenti. Tunaenda kula sasa. Kila mtu amuke. Nataka mia mia. Sitaki pesa mingi. Mia mia ya opena. Eh. Kwa hapi mtu wa pesa. Naanza kwa hii tenti. Kwa hapi. Sitaki pesa mingi. Nataka mia mia. Hiyo ni ya opena. Kwa hapi mesi. Shikie pesa hapa. Mia mia nupeo change kamili. Thank you. Leo na you. Chukua hapo. Yes. Nataka opena. Pale kuna soda na kuna sina opena. Nataka opena mia mia. Tuende kwa chakula na nini. Eh, Jeff. Watu wangu wa shipe ipasavyo. Watu wangu wa shipe ipasavyo. Kwanza na hii change. Yes. Yes. Nataka mia. Tafadhali mesi chukulie mia tafadhali ya ukweli. Yes. Tili kwa hapa. Mbaye nguti na hiyo ingine ni tili. Na tunenda pasta paso sisi sukume. Tafadhali nataka mia mia. Open. Ndike open. Thank you.
na umasi mwitu wa mwenye na mawe ya momo tapenza lebo usiona tukule kumba matuvali mwako na umakani kanimo na masio kamo sisi timana itandano weoka singanya onake dhano ete ata majukumu nomba katimize aume beba tamono ni viongozi ni momo tena ituwezi ya maundo matepo ndino nikale kamundo umeba tamono ni kiongozi ni we mtu na kituwe chamusi atebo bebi na mwinge onatati masi ya tuipo ngwe kando ameni siuma onanzo kame nyendile sialika no moto ikailama pamba ni balu anumo hakuna mbesa siithi ya wasi ya kevisili uniform nda wana melu no kaeva lakini mwana mwasile kimuku kano kimusumbi keki na mama ije twinga ngari kulinda ya nyatu tongosie aumeme bata muno ni viongozi ni momu tena ituwezi ya maundo matepo ndino ndikale kamundo umeme bata muno ni kiongozi ni we mtu na kituwe chamusi atepo bebi na mwinge viongozi ni momu tena ituwezi ya maundo matepo ndino ndikale kamundo umeba tamuno ni kiongozi ni we mtu na kituwe chamusi atepo bebi na mwinge You are number one. Send us your cutie, Gumbao, to ya.
siombuwe meri siombuwa mwende na muingie kabinya gira simwikali kasambi wa yuwa na muweni mwende na muingie tukie usiona wa mjasa etuke uke jamami ula wase ya kumbawa mwende na muingie tukie usiona wa mjasa etuke uke jalina ula wase ya kumbawa. Quando
Chambia, I need a car. A song in the mono of Kilanga Liko, Yona Mount of Messawa, the Katakan BH, I think, to go on to my leave. I expect to go. I expect to go now. So, now I do, Chadi Chilu, Chadi Kitten, and my boy and get to go to China. Pitata, I am Cyprian Mwasa, and Conafra Leo, Jay Chadi. My brother Paul Wambua, nashukuru sana juu Mungu ametukisha hapo kaona mshoi chade. So congratulations Paul Wambua and your wife Mary. Wambua Itu kita ukur dua hutan wakil. Raha ya gayu, mana mahu demak kau dera, aku menafik bayar mualan. Aku nak mutu ni wakil, mama kau yang ada ayu, abe ada muiji, mahu tahu korang mana tali, korulini yo, itu ni gayu. Asal sah. Official. Yeah.
Manali,
I'm gonna go to
Mwe Yesu na atayue. Amen. Hallelujah. Amen. Naitwa Lieutenant Susan Ngui, inaudumu katika kanisa ya Salvation Army Lumbo. Yes, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Majina ni mchungaji Elizabeth kutoka pande Sambe, kanisa ni Holistic. God bless you. Yes, karibu. Uhuru wa Yesu. Elena Milene. Naitwa Josephine Timothy kutoka AIC Mangani. Mali wageni wetu, msichana, familia yao wanaabudu, ni washirika wangu. Karibuni. Oh yes, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Reverend Kivai, na hudumu SM Mbunguni na kanisa DCC Angoleni. Bwana wabariki sana. Amen. Karibu. Washangilieni wote. Washangilieni wote ni wachungaji wetu ambao Bwana ametukaribisha kwa mji huu, na naamini Bwana atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wanaweza kuwa wamekwazika, wametoka mbali, wale wenyeji wa huku. Najua umeacha mambo yenu mengi sana, mkaje kushuhudia shughuli hii. Lakini kwa hiyo yote, naelewa Bwana ako na kusudi njema ya wewe ukuwa hapa siku ya leo. Kwa hivyo hata kama Bwana atatupatia dakika 5 ama 10, naomba tushiriki ibada ya kipekee ya masaa haya ambayo najua wewe utabarikiwa, mimi nitabarikiwa, na ile shughuli ya maana ya mno ambayo ilikuwa imetuleta hapa tutafanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wakati Yesu Kristo aliona labda mambo yamekaa kama ya leo, na akasema mambo yasababishayo kuanguka hayana budi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ni kwa ule ambaye bayo maanguko yanaingia kupitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu aweze akaangalia pale popote yako, usiwe umetoka mbali uje kukujia laana hapa, usiwe umetoka kwa nyumba yenu uje kujia mambo yale yanafai, kwa sababu ya jambo fulani ile unaweza fanya likaleta makwazo kwangu na kwa ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unasikia sauti hii na kwa jambo moja ama ile nyingine, unaweza kuwa umefungia makwazo kwa moyo wako, ni wakati ni sasa uliondoe sauti. Ukienda kutoka hapa, naamini itakuwa ni baraka ya kipekee, na yule kwa namna moja ama nyingine anaweza kuwa alikuwa anafikiria kuna mambo anaweza kuwa alikuwa ameficha pale popote, yatakuwa kwa kifua chake, yatakuwa kwa kichwa chake, tukienda kutoka kwa njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kwanza tuombe kitambo, tuendelee mambo mengi sana, ndio tukaweze kuwa na umoja wa kipekee kwa dini zote zile tunazo hapa. Sisi wote tumeitwa na Bwana aliye juu mbinguni, akakuita kwa mwito wa kipekee ukaingia hapa siku ya leo, na hiyo ndio sababu ya kipekee umetulia vile umetulia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuamini na tuombe. Mungu ishie milele, Mungu wa kipekee ambaye hakuna Mungu mwingine kama wewe. Na liinua jina lako juu ya majina yote, kwa kuna miungu ambayo iliabudiwa mji huu. Naamini kuna miungu yoyote ambayo iliabudiwa mji wa Nairobi, hizo zote ni bure wakana liinua jina lako. Naamini kutoka masaa haya unaenda nasi, kutoka wakati tuliingia mji huu, kutoka wakati tulianza safari zetu, wakati ulikuwa mlinzi, naamini umekuwa pamoja nasi. Barabarani tulikuona, tulikusikia. Kwa mji huu tumekuona hata masaa haya. Umetupatia amani ya kipekee kwa barabara. Umetupatia amani ya kipekee kwa mji huu. Naomba ukiwa kiti chako cha enzi ukapokee sifa na utukufu. Wewe uishie milele, naomba masaa haya. Kama kuna jambo lolote ambalo unafanya usisikie maombi yetu, jambo lolote ambalo unafanya usisikie kilio chetu, naomba ukatusamehe msamaha wa kipekee. Naomba msamaha nikiwa duniani, naomba msamaha ukafika mpaka mbingu la tatu. Anga ya kwanza pili na tatu kina kutakasa, angalau kaweze kutusikia. Tumekulilia masaa ya mchana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukaenda kuanza nasi. Na kualika mwaliko wa kipekee kwa mji huu.
katika jina la Yesu mujie milele. Naomba ukafungue anga ya fedha masaa haya, ukafungue anga ya neno, ukafungue anga ya amani kutoka sasa na hata milele. Uende ukamiliki maisha yako na familia yake na mji wote kwa jumla. Naomba wakakusikia na wakakutii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba ukaanze pamoja nasi, usituache tukaangamie. Mungu mwaminifu, usituache tukaangamishwe na hewa ya mji huu. Yesu yule safarini, naomba utakaso wa kipekee. Yesu Kristo, kila mtu akienda kufika kwa nyumba akiwa salama, naomba utukumbuke urushia shukrani. Wewe Mungu ishie milele, usikubali mapenzi ya yule mwovu shetani katendeke, usikubali mapenzi ya yule mwovu shetani katimie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba ukajitwalie sifa na utukufu tukienda kufika kwa nyumba zetu, tukienda kufika kila mpale alitoka, tukiwa usalama. Naomba upokee sifa na utukufu. Natakasisha function hii huko duniani. Naomba kwa tupe kwa, naomba kaitakase wale wote wameingia kwa nia mbaya masaa haya ya mchana, nia mbaya na mawazo yao, naomba zikakuwe kwa kifua chao, zikakuwe kwa mawazo yao, zikakuwe kwa kila kitu ambao wamepanga. Wale wamekuja kufunga fedha, naomba visima vyote vya fedha kwa vikakauke katika jina la Yesu Kristo mugeshie milele. Naomba amani ya kipekee. Wale wote wamefungua moyo kuja kusikia kusenda yaliyo mema, naomba wema ukakuwe kwa maisha yao, familia yao ikafanikiwe, shughuli zao zote zikafanikiwe. Yesu Kristo maandiko yananiambia ni wale wa yule ambaye anaharibu, ile wakati atamaliza kuharibu, wakati wa kuharibiwa kwake atakuwa amefika. Naomba utende sawia na maneno yako, naomba utende sawia na neno lako, kwa tumekuja kutenda lilo sawa. Naomba ukatutendee lilo sawa. Mungu mwaminifu, naomba masaa haya, naomba usitupite, usituficha uso wako, naomba ukatendee pamoja, ukatembee pamoja nasi kutoka sasa na hata milele. Usituache, usipungukie, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Shangilia Yesu. Nimetangulia kusema wakati Yesu Kristo alikuwa mji huu, aliona mambo yamefarakanika wakati fulani, na akasema anajua kuna mambo ambayo yanaweza sababisha makwazo, na akasema yanabudi kutokea. Lakini yeye Mungu wetu ambaye analeta amani, naomba amani ikakuwe na mtoto mdogo, naomba amani ikakuwe na mwanaurika, naomba amani ikakuwe na mama, ikakuwe na mzee ambaye amefika hapa siku ya leo. Naomba kila mtu akatulie akaweza kusikia neno la Bwana. Sababu najua tumekuja kwa ajili ya kutoa. Najua kutoa ni ngumu. Lakini kwa wale ambao wangependa kutenda hilo sawa, najua kwao ni the order of the day. I know you shall do whatever you ought to do. Na mema wale ambao wamejitolea kuja kutoa. Sababu Bwana ni mwaminifu. Anaona umetoa kwa moyo mkunjufu. Nawe kwako zitaongezeka maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukaangalie mistari michache. Tuangalie mistari michache. Sababu nilimesikia hii ni chadhi ya udhoni. Lewa kutu ukitodhoni ya nielewa ni hilo. Tukia tuwa kuna uwe museo, na nielewa muna enjiwe kamwele tu, na nielewa lagi mpoke ya mwanake. Kwa hukuma baune nesine saa sheyonde, ni makuatie kila cha ilite, na imeki waduba ilite, na kuma saa itu tukia nga imobea nondo, teka kiuki inethe weyo. I'm very sure you won't be here now. Manaisu asifiwe. If that was not the case, I'm very sure. Kila teri ya numaimbe tangombo, kila teri ya numakuata kwenge itine, na angi matema, nudu wa maunumeza mende kiwe iho, na makedo wa mende kwende, nga iwe mwema wanda utweania. Yesu asifiwe. Nini sino kwido kuro kwa nyuo iho, kwa hapa kwa nautuko, lakini nini sino yasa kwe mwogo, as long as tuwe basani. Yesu asifiwe. Ase iyo ndia la mwema haki siyo nikie, ase iyo ndia la mwema wasia ho, nini siku inga iwe yotune, ula wezi mwete siyana nesa, na katuya siyana siyote siwe ya siyai, na kasiona siyai mwikaete makwazo kulaku isiana. Kwa huni nesineza mwinete makwazo kulaku isiana, na taekai mwete ni kwa chesiana jela siva. Na hindi alangi mwiva mwiva hai, wale ambao mwineza kuwa mwafikiria mutaweta makwazo kwenyu. Yesu asifiwe. Kuna wakati unafika nasema, wewe unaleta makwazo kwa ule mtoto wa jirani, unaleta makwazo kwa ule shemeji yako. Ipo siku itakuja hata msichana wako atake kuolewa. Kipimo kile unapimia ndio utakachopimiwa wakati ule. Kama unaweza kuwa ukopo ulikuwa unaleta makwazo, elewa kizazi chako kitapitia mambo yale yale. Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwenye haki. Nikisoma kitabu cha Thessalonike wa pili chapter 1 verse 6 inaniambia Mungu wetu ni mwenye haki. Maana wetu ni mwenye haki, atawalipa mateso wale ambao wanatutesa. Kwa hivyo kwa jambo moja ama lingine, kama umekuwa hapa kukutesa watu, kama umekuwa kukutesa watoto, kama umekuwa kukutesa wale wanakuelekea, elewa hili jambo la masaa haya. Elewa siku inakuja hata wewe kwako unachama kwazo, na zaidi ya yote maandiko yananiambia kipimo kile unapimia mwenzako utakipimwa na kile kile, na kitatingishwa na kitaziliwa.
Yesu asifiwe. Ole wako ambao wewe uko hapa kutingisha za wengine. Ni makwazo kwa Paulo labda siku ya leo. Ni makwazo kwa Meriari labda siku ya leo. Winasiana usiaide, winasiana sishukuru, winasiana sikuelete. Mudenyo mwika ya wene. Yesu asifiwe. Siundo kwa kawaida. Kwa nangali siye banga, dume banga ta, mongite kondusio. Na kuibawe tele kukawika nai. Niendo kutangasia, maandiko membia ibukune ya Proverbs. Nimo kiluguchia kari 15 mosua kata tuembia ate. Ate melo mame ime gira bando. Masi esi oseo, no dhuku la wukia kweka mwenda wa mundi. Wewe ukija kuweka lai ni kuombea nisi na lai ya kuma saya ikakoya kuma yu ina kabulele. Yesu asifiwe. Ambeni sio umeficha pesa kwa alifu nani. Uje kuharibu maneno haya. Hiyo fedha itakufuata ikale ile yako na ile huwapengi mpaka saa yako ya kufa kwako. Yesu asifiwe. Endelea kuwa na wambi yake sanduku yako omonde. Ila ukuya tu pesa tu akutoa push. Ukakuwa na ngando mamo kiemugoni uombe. Etela kila wewe mangete. Chambe okuna ngoti na ina vela kivenge. Ukakoma nena chopo. Nasiasibiba. Maana ni haki ya Bwana. Maana ni haki ya Bwana wa Thessalonike wa pili chapter 1 verse 6. Maana ni haki ya Bwana kuleta mateso. Wale wanateza Paulo. Wakati unafana wakati ufai. Tuna nena neno. Nasiasibiba. Niko mwa kunomba di basi ya kalondo ngi. Lakini ndiye mwa neno kweli. Nasiasibiba. Uyasiate. Wale Thessalonike wa pili chapter 1 verse 6. Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Yeye atawalipa mateso wale wateseao ninyi. Kuwapa ninyi mnaoteseka raha pamoja na sisi. Wakati Bwana Yesu atakapodhihirishwa kutoka mbinguni katika mwali wa moto pamoja na malaika wake wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama kijana mdogo naweza kuwa sina haki. Naweza potoka kukupendelea ama kuleta mapendekezo. Lakini Bwana wetu aishie milele. Maandiko yananiambia yeye ni mwenye haki. Ataleta mateso wale wanakutesa. Na zaidi ya yote analeta amani wale wanakuletea amani. Wale tunatesekea hii maana napiga kelele hapa usikie. Kama ulikuwa umefunga ufungue. Nasa sivyo. Ndipo sasa tukaweze kutenda lilo sawa. Ando maumi yake kwamba mokito uko nawe hapo sio. Ando naona mgalilo zime kaki zita umeta na kwa umu ingi. Ando maumi ya ilombi na kwa nje ngangi pipeline. Mokito uko na undo sio. Na kunuwa hende kwa kieta kwa nanga. Maana ni haki ya Bwana kulipa hilo unalo kusudia. Bwana wetu abadiliki. Naweza sifiwe. Ndio kusome Isaya. Tuende kwa mtuki. Na watu sio hivi saa. Naomba kusoma Isaya 33. Isaya chapter 3. Just want to see to read a verse. Labda you are following, if you are not following, let us go together. Ole wako wewe, Mwarabu. Wewe ambaye ukuharibiwa. Ole wako msaliti. Wewe ambaye ukusalitiwa. Utakapo kuisha kuharibu, utaharibiwa. Utakapo kuisha kusaliti, utasalitiwa. Mwenyezi asifiwe. Labda saa hii unasikia uko na nguvu ya kutenda yale umekusudia kutenda. Mwenyezi asifiwe. Ona wewe na mimi ndiwaambia si amen majatu yemwe. Nikuambia nisha na kila wewe kuita ukaya wewe weka. Mwenyezi asifiwe. Maandiko yananiambia ole wako wewe ambao ukusalitiwa na unaendelea kusaliti. Ole wako wewe Nicholas anakuita hapo upanga laina utaki. Kuna mambo amesema siku moja itafika uita watu wakaya kwa gari. Kwani kuna mtu anavyo na ngali. Tukonga na ngali na labda tukonga chopa. Eka kino na kisileba. Naweza sifiwe. That time will come. And you shall fail and utterly failure. Naweza sifiwe. So, ole wako ya mauna haribu. Ole wako ya mauna kule kusudia kuya kuharibu. Naweza sifiwe. Neo kwa nduke kalile chavi chavu ndongi. Ole wako ya mauna umekalia ya Paulo siku ya leo. Ole wako ya labda kule kusudia kukukalia. Ole wako. Sababu wakati utakapo kuisha kukalia. Ndio utakaliwa sasa. Ukeka loge kale chapati. Naweza sifiwe. Na binane yache. Yule ambao atakuwa ameashiria kukaliwa kwako. Yule ambaye atakuwa ameachilia ukaliwe sasa. Sio Paulo za Paulo akuoni. Ule mtu anakuona kama
ukiwa kwa moyo wako wa siri ni Bwana wetu wa mbinguni ndiye amesema macho yake yako kila pahali mchana na usiku yakiangalia mazuri na mabaya sasa yule atakuwa ameachika ni Bwana wetu wa mbinguni ambaye hata kwa giza ni kwake hata kwa mwangaza ni kwake huyo ndiye atakuwa ameashiria kuharibika kwako Bwana asifiwe ole wako wewe ambao umekusudia kuja kufanya lilo mbaya Bwana asifiwe Bwana anatujua vema Bwana wetu wa mbinguni anakujua vema kusudi zako zote hakuna jambo limefichika kwako hakuna jambo limefichika lolote umekusudia kutenda lile ulipenda jana lile ulitenda juzi hata lile umekutaka unataka kufanya kesho Bwana asifiwe Amen tujiandari wakati umeingia kwa shughuli tujiandari wakati tunataka kuja kufanya lilo sawa ndio chochote kile tumepanga kufanya tikafanikisha mambo yetu Bwana asifiwe Bwana wetu ni mwenye nguvu. Forsis, aniambie. Lakini sasa Isaya 43 verse 1. Lakini sasa hilo ndio asemao Bwana. Yeye aliyekuumba yeye Yakobo. Yeye aliyekuruka yeye Israeli. Usiogope kwa maana ninakukomboa. Nimekuita wewe kwa jina lako. Wewe uu wangu. Unapopita kwenye maji makuu, nitakuwa pamoja nawe. Unapopita katika mito ya maji, hatakugharikisha. Utakapopita katika moto, hautaungua. Miali ya moto haitakuunguza kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wako, yeye aliye mtakatifu Israeli mwokozi wako. Nitaitoa Misri kuwa fidia yako. Kushi na Seba badala yako. Kwa kuwa wewe ni wa thamani, wa kuheshimiwa machoni pangu. Nami kwa kuwa ninakupenda, nitatoa watu badala yako na mataifa badala ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili nataka nilinene mbele ya Paulo na familia yako. Bwana ambaye amechagua siku ya leo mufike hapa siku ya leo. Bwana ambaye amechagua kila mtu afike hapa. Ili nilile nalo na ningependa kila mtu akalisikie. Kwa Bwana ambaye amekuchagua, atakuwa mlinzi mwema kwa maisha yako. Bwana ambaye amekuleta hapa siku ya leo. Nimesikia vitunguzi vya barabarani viko na mpango fulani. Huko tutapita kupitia jina la Yesu Kristo. Tutapita pale tukafika bado tunaenda. Familia Paulo itaendelea kuikiwa salama. Wale wanapanganga usiku malaika Bwana anawafuatia. Wale wanapanganga mchana Bwana kwa pamoja na wao. Akienda ku make sure lile lolote alikuwa amekusudia limeenda kutendeka. Sababu Bwana ni mwaminifu. Ametuambia Yakobo Bwana ambaye alikuuluku, aliyekuumba atakuwa pamoja na wewe. Kuzingia na ule ndonge. Bwana atakuwa pamoja na sisi, atakuwa pamoja kila moto ambao ameingia hapa siku ya leo. Bwana ni mkuu. Tutende wema. Bwana asifiwe. Niende nene na baba kutenda wema. Ndondo ile zitukie kanisa ba. Na tunene baba kwa kanisa. Nike na dogo tani saba kila mtu ekenesa ngai ale pamwe na hicho naona ngai wito paiswa ukabandilika Bwana Yesu asifiwe tayari ni kuachia mstari mbili hapa soma na mimi Zaburi 35 Bwana Yesu asifiwe madoka watu sio viti eh wao wasema madokona madokona ni bonde cha kambe sana Bwana Yesu asifiwe Psalms chapter 35 Zaburi kile kujaa 35 cha siati Bwana, Bwana, pigana na wale wanaopigana nami, upigane na hao wanaopigana nami. Uchukue ngao na kigao, inuka unisaidie. Inua mkuki wako na fumo dhidi ya hao wanaonifuatia. Yangu, mimi ni mwokovu wako. Wafedheshwe na waaibishwe wale wanaofuatia uhai wangu. Wanaofanya shauri kuniangamiza, warudishwe nyuma kwa hofu. Wawe kama makapi ya virushoi na upepo. Malaika wa Bwana akiwafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Si ushangilie. Kama unalisikia hili, shangilia bila kwa Bwana. Kama ushangilie nitafuata kwa nini umeficha hapo? Shangilia Bwana. Bwana wetu ni mkuu. Naomba kutoka siku ya leo akakufuatie wewe na fumo lake na upinde wake na radi akafuate mambo yako yote. Yale ambayo umekuwa ukifanya na watu wa Mungu. Na hata siku ya leo wale unanisikiza. Na hata kama kuna mtu labda alikuwa anafuatia maisha yako, naomba ile neno likakuwa na maana. Likakuwa na maana ikaweza kutetea. Nikatetea maisha yako, nikatetea kila kitu ambacho tunaunganishwa nacho. Kazi zenu zote zikatetewe, maisha yenu yote yakatetewe na Bwana kutoka siku ya leo. Elewa malaika wa Bwana anafuatia kazi zako zote. Akazifanikishe. Unaweza sipewa. Ikuwa tu wapi ndio Mungu wenyewe. Mwenyenda maungame. Unalama siwe. Tumba mingi ame.
Mutenda Yesu angalilaya Ametenda maku moyoni mwangu Nampenda Yesu, nampenda Yesu angalilaya Ametenda, ametenda maku moyoni mwangu Nampenda Yesu, nampenda Yesu angalilaya Ametenda, ametenda maku moyoni mwangu Naomba tuwabinda tuombe, mara tena Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tutakutaka haya ya jioni na kuita sababu umetenda mema kwa maisha ya kila mtu ambaye amelisikia neno lako. Neno lako ni upanga Mungu mwaminifu. Liko na uwezo ya kuchinja na kuharibu. Liko na uwezo wa kutofautisha mifupa minofu na tanyama. Naomba masaha Yesu Kristo, wewe ambaye ulitupatia neno hili la kututengeneza. Naomba yeyote ambaye amenisikia akatengenezwe na wewe mwaminifu. Naomba masaya ukaachilia uwepo wako masaa haya. Uende ukalete operation ya kipekee. Na kuleta uhiano wa kipekee kwa watu mwaminifu. Yesu Kristo anarika kwa mama na kwa wazee. Naomba Mungu ishie milele ukalete amani ya kipekee. Naomba fedhea masaya ikafike wale wote ambao wamekusudia nililo mbaya. Naomba wakaaibike masaya jioni. Naomba wakaaibike usiku. Naomba wakaaibike mchana utakaokuja. Naomba kutoka sasa na hata milele. Mipango yao yote ya shetani, yote nikiweka chini ya nyayo zangu. Masaa haya ya jioni, naomba uwepo wako masaa haya. Kwa mji huu na kwa ngoma zetu, kwa mji huu na kwa barabara zetu. Naomba ukatende lilo sawa mwaminifu. Yesu Kristo usiyeshindwa na kuita kwa chochote ambacho tumekusudia. Naomba ukafanikisha masaa haya Yesu Kristo. Familia ya Paulo masaa haya ipo mikononi mwako mwaminifu. Utatu Mtakatifu unashuhudia. Naomba ushie milele kufanikishe. Haijalishi watu wa mji wanasema yepi. Haijalishi wako na mipango gani. Hiyo ni mipango ya mwanadamu. Kusudio lako maandiko naniambia. Yesu nakuleta amani. Ulituma Yeremia wakati kulikuwa ni majonzi na kilio. Ukasema una kusudio njema. Kuleta mafanikio si kuleta maafa. Nami nasema mafanikio, maafa yote ambayo yamepangwa kwa anga ya kwanza, yote naangusha masaa haya. Yesu kuja kwa anga ya pili, naangusha mipango ya waganga na warogi, waliozunguka usiku na mchana, walioenda baharini, waliopaa angani. Yesu Kristo wote masaa haya, kwa nchi kavu kafanya operation, operation ya kuleta amani mwa mwaminifu. Wewe ushie milele. Naomba hii familia isiibike siku hata moja. Wewe ushie milele. Naomba hii familia isilie siku hata moja. Naomba mafanikio kutoka masaa haya yakawafuate mwa mwaminifu. Hata wakati watakuwa na movie, hata wakati watakuwa wazee, naomba ukaende na wao. Naomba usipopungukia usiwaache kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yesu kwa familia zote ambazo ziko kwa uwanja huu, zote ambazo zinasikia sauti hii. Yesu Kristo alikuja kutenda mema. Naomba yeyote asifungukiwe. Yesu Kristo naomba mafanikio kwa maisha yao. Wakienda kutoa wasipungukiwe. Hata waziyakumbuke ya kale walitoa. Naomba ukafanikishe. Kazi zao zote zikanawili masaa haya. Wakienda kufanya kazi wakapate faida bin faida. Mambo ya maroho ya losi yote nimekataa. Malosi yako yote nimekataa. Maroho ya kuja kuharibu kazi, kuangusha kazi nimekataa. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na nena baraka kwa mji huu. Na nena baraka kwa familia hii. Kutoka sasa na hata milele. Kila chochote anaenda kufanya, naomba akafanikiwe. Aibisha shetani na kazi zake. Faume zote ule mshetani ambao zimefungiwa kwa fedha. Zote natakasisha masaa haya. Hata kuzimu tuko na mamlaka. Hizo walipeleka kwa uganga. Hizo wamefungilia kwa leso. Hizo wameka kwa nyongino. Zote tumetakasisha masaa haya. Katika jina la Yesu Kristo Mungu ishie milele. Naomba amani ya kipekee. Naomba utawala wako. Uko kote hata kuzimu na jua. Siku itafika uendeshe tena kazi zake pale. Naomba hata masaa haya ufanye operation Yesu Kristo kwa mifuko yote ambayo imebeba fedha. Naomba utakaso wa kipekee. Yesu, Yesu, Yesu. Damu yako ni makamu msalabani. Kuleta utakaso wa kipekee. Takasa fedha zetu. Takasa vikapu vyote. Takasa mawazo yetu. Yesu Kristo. Naomba ifamilia isiaibike. Wazazi wote wameri mikononi mwako Mungu mwaminifu. Naomba ukafanikishe. Wazazi wa Paulo ukafanikishe. Familia yote ya mji huu kaifanikishe. Washirika wote ukafanikishe. Wale walikuja kutenda mema, watendee mema. Zaidi ya yote wale ambao wanakusudia mbovu, wabadilishe Yesu Kristo. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tuwa safarini, enda nasi.
tena kufika tukiwa salama nitakuchia shukrani katika jina la Yesu Kristo mguishe milele naomba na kuamini amen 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 uketi chini FC mama zito jisinduke makau maga odiese mundu wathi na niwele wa meli na kuja tuwele ya meli eh kwa vile undungi ichukua sia ya mundu eh bayu ndugu wa ganda inetunga anga hivyo vya nundu wako na mukie mwe ange umeze hiyo na kwa juka ndio za security za ikara eh la utosha kwa hiyo mgeza ajao umeze hiyo ndio nomea sia kwenu. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Mwe ni museo. Babi, mwe ni museo. Mwe aseo. Bika yu. Mama sita leta wana nduku. Nje nya Paul. Leta wane single mother. Paul. Nje ni wakuti. Paul. Mwe the mwe ya ni. Amen. Thank you, no make a lesson. Papa Tisu. In a school, oh, Muzin Waka. We got ya. I didn't know it was. The woman was alone on the Husseini and Nikua. Musa Domefi, thank you. Namuka is the one who is Jesus Christ of Mazio. You are Karibu Sana, Kathiani, Niona Kipa, you and Zan, and Niona Jukian, Karibu. Need our Richard Magawa Mumi. Thank you. Kenosu. Brothers and sisters, tafadhali, ma Paul na manga, both sides, nenda faster, faster, tafadhali, na kuitana hizi wala weto. Brothers and sisters, faster, faster. Mbobi misala, ningi nadu kito kukwata, mwana, yes, yes, nenda thao, nenda thao. Kutita kuna sinu neza. Nenda gili umu. Thank you. Mungu wana mandu makuniki neza. Thank you, brother. Natao. Then I give you a sister. Thank you. One name. Thank you. Alinzi. Na mitigilebe ilu. Aunt Yango. Yes, mbofiki la mungu nige mwana. Mbofiki la mungu nige mwana. Meba. Hila ya mbana. Mbofiki la mbali. Chafadhali watu familia musika mbali. Aunt Yango. Yes. Yes, imagine. It was our. Yes, mama msaidie na dawao kila mtu. Nimeshika yangu. Nataka 1000. Kila mtu. Fast, fast. Fast, fast. Ngwati, ngwati, ngwati hii mtuki. Ngwati pesa inaenda kwa dawao. Nataka 1000. Yes. Ndio ngo na nenda dawao kwa Josa. Josa less. Nenda dawao wewe ndio that's it. Josa less. Thank you. Pero ngo na nani kanatu? Mpesa. Sana nge tawo. Ko sa. Ngi na zechko. Thank you. Bauti na osa. Thank you. Na mi na kalinzi. Bitigili bitigili okwanda tikuvi. Araka araka araka. Fasa fasa ndo. Yes. Ende ta kula zimeza. Awi sawa. Mana ngumi tipesa ndo. Ja. Chukwa chukwa. Tipesa. Thank you. Ana dawo dawo. Kwe de zindu kuni very good. Mana ngozi ndo ni kuni etete. Mana ngo we Yes, but I'm going to see Nessa. Very good. I got it. I'm going to see Nessa. I'm going to go ahead. I'm going to see Nessa. I'm not gonna let you go.
ne zindunda siligi manana no abita nagwa bne jawo nagwa tuma eh ngem zimutina kone yana yes asili kulige neza ikawo nende sita yo wa meri yes no kone manana tano thank you wala zili kulige neza sita yo ngi kwa kono manana tano ano kwa yes tifu agum kuni makoko kama ne ndo ayo bwa de tifu kama wakaje I'm going to give you one. Yes, okay. I'm going to give you one. I'm going to give you one. Mamutinda, Giliomai. Mamutina, Giliomai. Anna Samuel Manata. You. Jagli Mutu Manatano. Yes, my two. Yes, Mamma, yes. Best and Zako. Thank you very much. Yes, yeah. Ezi Luma Giliomai. Nazia Mutango, Uzara. Eta Bolivar's Giliomai. Richard Mongotima, yes, Manaeli. Thank you. Ona siluja, ano hamu kai. Movie wa? Movie wa gininge manata ano. Very good. Yes. Ona mazuzu mukunde sinesa. Yes. Eta da. Eta. Kulege pesa manele miango tano. Yes. Sinumbedian. Hey. Mali yanzo muna mukunda ngili ile. Silu mugi nesa una. Nala mugi kibu mugi changili ngili ili zizi ile kino sa. Alivu sana manele. Na malia manana. Thank you. Inaona migongo. Simon ni wambua manaeli. Maadizu mwami uyana. Na mtu wangu yabu kuna manana. Very good. Yes, ma mbona mwema izi ni kone. Ben. Yeti kwa leonze. Azula mbona mbona mdide ya hii. Kwa mbona yes. Eta mbezeno kuna manana tano. Very good. Hai. Mbona izi ni kone nesaba. Yes, kaya unna mukwala mukosi na ninge. Yes, pastor na kana zande doni avungo mo. Thank you. Mana bana yambes bana mando wapuri kwenye saba. Thank. Ah, na wanzani wapche ana. Naga mukoso mi good. Mana eli. Thank you, mana eli ana. Namani simula mana eli. Namani zinosio. Ah, mwana kijana mwana. Kwa kijia. Sio. Kwa wali ni. Mana eli mumiri. Mana. Eh, mana zilu. Yes. Aile record. Mana zilu kuni neneza. Aile mumiri. Thank you. Mbula kijinge ana. Tuko kijinge ana. Na aga mwana somi. So now we are here. Thank you. Ngaida mwa dime sana ndo malumbo. Thank you. But in the mona mama yes. Thank you very much. Thank you. Yes. Hey. And mama si mona mona si mona yes. Ai. Tuzo. Ndo mini gimotina ngili. Ndo gas motina manele nyongwe tano. Na ama ndo mazongo bazongere. Elizabeth Manata, very good. Tieni Manaeli, Veronica Manata, Eleni Maya Manaeli, yes, hey, bora, zilizio, na kuizi nini kwa kuna nae, ona manena ni tuonie, very good, te, ngai nengai, maundoni, Manaeli, yana, hey, wow, Joseph Man, Abraham Manata, yes. Bernard Manada too. Thank you. Mana mana no mu chere ko tiende. Manada too. Aye. Thank you. Mana zilu. Thank you. Basi lu ni live. Mana lu mu na thank you. Bisha. Anu alu mana na mu da. Manga tika mana ili. Kawili mbali maya. Woni wa manga ni andika bandu woni wa manga ngilile. Asiana. Il mana ele o animal manga ni per na wa gizo na yana yes egize ula o animal manga ni mana ni ne uzi wa bila Mrs. Colin Manhattan thank you yes inya gimana mana yes pesa yana
Yes. Muni wa Ambuya. Bayana. Olina. Panaele. Very good. Sambozi Jesu. Mudina Panatano. Joshua Pants. Gabriel. Gabriel Pants. Marabiki Man Joyce. Marunega Mede. Nyongwe Tato. Mabolima Kofi. Yes. 30,000 Marabiki Man Joyce. Megeza Manaele. Megeza. Katumbe Mwanza Manaele. Namposisa Negembe Samantha. Megeza. Thank you.
Yeah.
umuni mapichati. Pichati umuni mapichati chailu. Yes, I'm going to go to the house. No, but here they are living. Now I got to go to the family. What about it? Come on. Yes. Thank you. Thank you, man. I'm going to say to you, man. Come on, man. Yes. Yes, not. Thank you, Nabi. I was asked, 1,000. Thank you. Yeah, 1,500. And I said, $1,000
kama tine. Amwe na laika ma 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 tine. Ni vile tu masaa haituruhusu. Zawadi tunayo tunapeana kwa the host, na pia kuna ile tulikuwa tumejipanga tuko nayo. Na sisi tuko na mpango, kuna mpango tunazihesabu, na tukihesabu moja ni ndu. Tuko pamoja? Unless uko na wivu. Ukisema moja unasema ndu. Ndio baba. Pende. Moja. Nuhu. Pende mbili. Nuhu. Tatu. Nuhu. Three. Nuhu. Four. Nuhu. Five. Nuhu. Six. Nuhu. Seven. Nuhu. Eight. Nuhu. Nine. Nuhu. Nuhu. Pende. One. Nuhu. Pende. Nuhu. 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 Yes. Happy to be the host. Thank you. Meta, namu kugiza. Makasi ni amen. Nakuwa ni mwa warozi tano mwi kiasi mwa kono zinuzet. Oh, tu kongwe na yingi na wazeset. Yamu ge. Ezo mwa kono zinuzet. Izi mwa tu mwa nae ni mwa tamu kana nza. Mwa kwa dole mwa na mwa kadi ya ni ni. Mwa ni na. Munegin kasih mami, minum air mana? Izin sum, ngomong gempong log ini. Ayang kuatem kuatem, kai. Kuatem kuatem, kai. DJ, okay, kamu fasta fasta. Kuatem kuatem, kai. Kuatem kuatem. Yes. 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 MC? Yes, it's Kosawa. MC? Okay. This is Kosawa. Whatever you want to do, you can't get me on the street. That's all. I'm going to get you allocated. This is Kosawa. No, no, no. I'm moving, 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 moving,
Sedigarezi. Thank you, Muti. Sawa, jo na zo zo. Ninge ondo ega ruwa gnongi kwe kwa kage. Uzo apa na ngili. Ugoi. Kwa mrembo. Nye ni ngwe na ngwe watine za kia kiondo. Tiset. Chama nye ya panji uzo apa ngili. Ondo uwe kwe selekti oke kwa kwa. Kani asa uye ike. Uzo apa na panji. Thank you. Yes. Ngwe ndiwe etawe. Nungu maduma siyo. Very good, ay. Bona zile ulo ne sawa. Yes. Thank you. Na chama ni wandu wakundu ne sawa. Mandi kimo nene mandu mwe mazio. Si ara kwa pesa ni wete. 500 kiongozi usu. Ani meka nesa susu mkwate mkwate. Na ani meka nesa. No, no. Natu kiene chocha magila kita wa winners family. Manchester. And we are the winning team. Kiene chocha kikozi kila ki. Kila ki mdani. Ani chove nesa. Report ito neno. Nitu deposit ye, ni kwa tia MC no wako nifamu. Kuna muna zetiwe, wane zi muna mezo hezao. Chawe nye. Nite nino, nite nino wane na uza. Chawe wako ye. Ome. Mezao, mezao. Wako nifamu zeni. Zeti, chawe. Kis chanjo, hei chanjo. Aya. Piki ase nandu. Ani kwa tia my treasure na oge, wano. Nekenda omba ni nduisu, mpaka zi ane. Nika 22 members, so. Nenda ndu 22. Mpesa. Mune kia wa. Kwa ni. Ni manenge, manenga ni for confirmation, manenge treasurer. Treasurer nane ngwe message za Mpesa confirm. And that do 22. Thank you. Ah, DJ, kangar, Grupu inaitwa Tumaini ya Vijana Gikomba Group. Na kuanga watu wa nane, chairman ya yuko ametuma apologies. Na kuna mwingine anaitwa Nicholas, na yuko host. Nina kuanga secretary, host ndi ya nakuanga treasurer wangu. Si tunampatia, tunampatia check. Tujisomea mwenyewe, tajisomea ye mwenyewe. I take it. Taito kwa kuambia hata siku ingine santi. Yes, mkwapi we mtu wa pesa sulipe 200 una bangalea nani we mrumite. Mko sawa? Mko fit? Yes. Nani charity ama chama? Aya, MC sawa, sawa, sawa. Mati ndada. Hii ni jama ja honesty. Ni jama ni. Hii ba wana. Ina nipo jina yoba.
Mena lipo tuma gumia. Aya, kuna urafiki sasa. Sasa wewe ni wewe sasa. Aya, chama ni rafiki yako 500. Edward. Je, rafiki yako 500. Edward. Aidi 500 rafiki yako. Yes. Abednego. Rafiki yako 300. Yes, kuna mwingine? Yes. Eh, kashia. Yes. Mike. Aya. Nenda kita Adret. Eh? Eh? Nenda jam. Adret. Karena ni adalah Adret. DJ. Adret. DJ. Yang goma. Yes. Kwa hii athlete, kama kuna kiongozi unajua anaweza kupea dhao ni nguzi yeye set za umoja peke yake. Kwa hii timu yako. Nani? Kimuje jina. Samuel kuja mbele, nani mwingine? Captain kuja. Captain kuja, nani mwingine? Kiongozi kuja.
Chama likuja. Trisa likuja. Jenny bakuja. Juliana kuja. Wote. Wote! Makofi hapo. Yes. Thank you. Okay. Sisi kama wana other light, kuna kitu tunafanyanga na tushafanya. Bwana Paul, ilikufikia ama ikufikia? Kondani. Sawa. Na tukiwa mbele ya watu kuna kitu tunafanyanga. Sasa tucheze kama wana other light. Na before ni ache hii mic, I want to recognize Legends. Legends group tuko nayo hapa. Captain, salimia watu. Wow. Wow. Mimi naambiwa Legends bado. Legends bado. Sindio? Haya, basi chaman over chaman. Back to you in the hard light. I, because I understand the captain of the Legends. Wakati bado. Sawa, sawa. Haya, tucheze kama sisi wana other light. Tuachie ile sombili, sombili, tukienda. Thank you. Hii itwa the Legend. Mrembo. Ka side. Si itwa the Legend. Side. Apo tu side. Itwa the Legend. Itwa the Legend. Yes. Mpesa bado. Mpesa huku. Yes. Mimi ni museo. Mabi ndao nde. Zini nomba itu. Tuende nesa. Ekana ni confirm tuende nesa ni kwedewa. Iso ni na asoma mba iwa na yu. Iso mambi vidia. Nona aimuna. Kwa manda kiveti. Kwa dokuma 7 years. Na yu. Muna usuwe waja uko badama asoma mbi vidia. Na yu wedi ya. Kwa nenie na mwene musiuzu. Pala wonie na utwane. Kwa mweyai. Nya kwa kunonipa ya mwana mwaka wito wa Recho na mwene mwosia mwia ndao mdokume ibinda fulani na muna wato kumamia kayana mwanza wati imagine 365 days a year you multiply by 5 kwa mina kwa mino mino uwewa kwa nakithi okitu duweza kutuwa mundo mwaka waiti na kukatia wabe kwao nonga ne nonginya utukumya genge muonza nonga nani kiata kungwete kelie utwae wawaku na nyanasa ni wene kulia kwa ni beti kwa isa masiata and I think it could be the reason nye you never paicha de na dicha ndeo katuki watu mundi kumaanisha sieto wako nye nito wa Felix Wambua na mwene ula utwae techadhi ku etawa Wambua kana Paul ula ni sieto wakwa na neko ibe titi onze wana na wadho miaka mwa ndiyo sasa mbongi thao iyo na hii iyo ni taito thao thao mpanipea iyo talikuwa wate kiyo takuwa wate ebu kidogo wate tukiniki wate wanda nipita iyo hili iyo nipita itauma itauma yes. DJ. Damu wewe mimi yera. Kwa pale toje tabomba ina mu dulu wetu mojua na Sheru. Nimetoka Nakuru County. Wambua and Mary are good friends of mine.
tunafanya kazi na wambua akiwa rafiki yangu wa karibu sana. Tukasema tuungane na yeye tulete each other, at least tumtoe kwa market. Tumekubali kutoa mbua kwa market. Naye amekubali kutoa mbua kwa market. Inua mkono. Simama tafadhali, wewe mkubali kutoa mbua kwa market, simama. Tafadhali, tafadhali simama tu. Simama tu. Simama tu. Au simame na 100 peke yake. Utoa mbua kwa market na 100. 100 tu. Sawa. Yes, wale, time ndio baya. Time ndio baya. Yes. Ni timu ya ni mwapika? Ah, uka. Jale ndio ba. Yes. Si pana ingenege na zende dipoke. 12,000. We, kashia wapi ni konfamie? 12,000. 12,000. Uko fit camera? Eh. Uko gangani? Sawa. Lije chie ngoma sasa. Ati ya guma sasa. Uko isla la sala. Isla la. Bani, bani za guma sasa. Bani za guma sasa. Yeah, mna munise sinenu. Yeah. Mbrana, mbrana mko wapi? Mbrana mko wapi? Masafi mafutafunwa. Bani. Yeah. Chageli ndo mtu ungea mube inyonde mwibala mwi okola kuonde mwuma ndo mwia ni notanu ikwitha ndina expect ya muke mwiano lakini wenga ino nakana niguanu isabali zinda saa. Lakini kwa vina wake na matei make ni watu one kania na tabi kabati vikete. Kila mundwe palawe, ewe mutunge mwea we mwana. Na ziwa e appreciated. Nikuitha monga mana kwa nesa, monga mana familia kwa nesa. Umelata ambiye kubika buta abika. Kekati inywe na kekati ingai. Kuitha ndini wenu, tetha tabika. Nelo tunge amwea kilo mwe wa umia silingi wake kilo mwe wa anoa kilo mwe we tuma na kilo mwe we zumia na hati mewane ngai kuunga mana ito na kuunga kwa ili chadhiki kila ndo makwasia ni ngai ya muadhime chakeli ni ndo tunge ya service providers MC osa ndai yasi hapa na mwea we mwana ni kwa idia chakeli ni chef chef iwe umu ya tuungike mwea we mwana ni kuitha ni mwabunye kwa mano zii na keka mwezii bo wanandie sipa diata lakini wenga iya mwadime chakatatu na mwene tent uwe palawe uwe tiye mwuni watu bithasua na uwe the wapo mwena itu umela kwe ikibindu wamu iso nye ndo tuungi ya mwea mundu wa decorations oleta oleta ni mwea mwono kaya kuwadhimi kuunga mana itu DJ unakuni na urecognize inyo ndhe uwe imwe mwadhimi. Na hindi, walangu tunga mwea mwenene ki. Walangu tunga mwea mwenene ki. Mamu uka. Mamu. Niendo kutungi ya mwea wei mwana. Ni kuonzia, kuondea.
kunzo vya. Kivetikie mwene vani choki tia itasikisia itasimbesu mwene. Onayana umo mwene, asia itasimba. Kyo mwono onenu? Kwa umama, mwena we mwana. Adoni. Na kondu wawu, niwe umu ya tuongi kia mwea, uwe mwana na mwenene. Onendune ngomotavya unakutuweka na umu isi. Tiba lati inina mwe ndukuenu. Mweasee imaito. Nondo nguwa hake betike, niwe nga amukua. Gaya muwadhime, amuike nesa, amutongo isi, amuongele miaka. Ginabalanga hiyo ketikila. Iwe umu ya tuongi kia mwea we mwana. Angaia imu alima. Hindi ya nisi ina kaka hako. Mwene? Kyo mwene? Mary? Iwe? Iho se mwea we mwana. Likuitha. Simbesumu miene huitha etu. Uko uwa mithea siya. Uwa miuwe ya. Uwa misuwe ya. Musuwe ya ambaye. Akai ya maundu. Mwazie uwa. Mwazie uwa. Mwazie uwa. Keka muna undu suwe ya ambaye nesa. Tizithi waba. Kana ingu kengana? Meri ni utunge ya mwea we mwana ni kuitha. Ndi umaloka na disioke dia. Numa na undu na adhi. Nundu na asioka. Na bala na atinda. Na maundu ni onde. Rumba luka siya. Unga mana kwa nesa. Vivango yonde. Unde dhea siya nesa. Nicho mundi ta unga mabane kwa mano zido onde. Utunge ya mwea we mwana. Andikuya wede, we mwende, we bala we. Oyende ya na usuwe, ondo bae dite. Yendi ya vikabau. Asante. Peba andu nini nolwa. Yendo tunge ya Love Christian Church. Nikuitha. Through you. Nemo tumita ni mananga hii. Nemo unga maana kwa nesa. Nemo unga miona itumba kwa umundi. Nemo tuta abalati hui na hii. Na munga tuta spiritual. Kwa u, Pastor Henry. Na Mrs. Henry. Mwe bala mwe. Gaya mungele matuko. Amuadhimea moto ongoesi. Na imwe kanesa. Kwa unyendi ubikabu, na njimu ya inyonde, ni mwea we mwana, na mwezi uwa mwea ende mwea appreciate, na diata mwa. Sada. Tiwa, tiwa, tuwa tika kiwa mkivende ni kingisa utila keki, ambayo kwa titila na Mary, na musee wake, nike endama edi ya siyei, kundu mama edi ya siya kuma, mesi ya na gina meso ubikabu. Mose ya kai mogo ya nesa no bigabu obigete we. Mose ya kai mogo ne ngaliwe muni no bigabu obigete. Na itu ya nato ne kana ni mama so be a. Olinga na na ondo me manenga ke tie. Ke ji ngwa na musa mo mwinge muno. Was bale na mono. Na be ki ndo. Kitaika. Kite mono kita wale utiwa. Ko musa mosu. Tenda, Mary na Paul, mwikale na musamo, ula mtu uye keki, ondo kusama mwikale tawo. Na ondo mwiku hivya, anana emenu na asiei, mwikale na asiei na moho. Tiwa, tenge ya vame, na Soviet. What is this day? This day, what is your keki? I say, apple. Hey,
kweli kweli ni baraka kweli baraka kutoka kwa Mungu kweli kweli ni baraka wazazi wetu anameri wetu ona polo wetu kweli ni baraka kutoka kwa Mungu kweli kweli ni baraka Ha, twende. Endelea. Endelea. Mimi ushangilia. Sawa. Tuiko na kesi yao ni mambo ndona na kesi. Akili ya mwana kesi. Sawa. Ndaje nene. Sawa. Ko sawa. Kuma bau tuedi kwa asei mapo. Nenge imonewe kesi. Ndio mwangu ada mundu museo muya. Mwe isa mana iko mana yako wau. Sawa. Eh. Haya. Haya. Sawa. Haya, mwingine. Sawa. Haya, wacha wakuje hapo, wakuje tu, usisonge, wacha wakuje. Eh. Haya, okay. Haya, mwingine. Haya, waende. Sawa. Kubwa. Kwa mkono. Kubwa. Kubwa inaonekana. Osenge. Kanene. Chukua mam. Chukua kubwa. Chukua ingine mam. Kuma bau ni kwata ni magwata asei yangi asei ma kibeba ambako ni tuesio asei mwa asei men kwon na men bati na maguda asei men anenge mosei tia uweza siya Tutapata. Nataka upee huyu utarudia hiyo sikupata. Wacha wamalize. Sawa. Haya. Sawa. Endelea. Yes.
Sawa, apa sawa? Na huyu bado. Urudia, huyu urudia huyu. Urudia yangu. Ni kwaje ni kwa na introduce na wewe hata usikie. Kwa Masai na ku introduce na usikie. Huyu ni Masai. Usiwe wao ngame the team we lay you made love you. I was a guest. Aya, kita sama. Sama.